Let's get right, let's give a big round of applause to Buy the Band. How are you, everyone? Give someone a high five. Give them a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Ndugu zetu Waislamu, Eid Mubarak. Hey, let's wave to our brothers and sisters, from our Muslim brothers and sisters. Let's wasalimie. Sasa juu tuwasalimiaje. Tusemeaje? Assalamu alaikum. Basi pokeni sema. Assalamu alaikum. Kwa hivyo so wale Waislamu wale ambao walifunga kabisa wakafunga Ramadhan, hongera, wapigwe makofi yao. Makobe tuwafahamu. Makobe sasa ndio somo ilikuwa kali sana, twakujua sana. Hao ni akina Al-Ustadh Mutiso Kimondio. Hakufunga ngo hata siku moja, sivyo? Kwa hivyo ndugu zetu wa Mombasa wote tuwakaribishe. How are you, pwani yote? Wasalimie wawe vivi. Na wale wengine wako Dubai, asante sana tune in to Churchill Show. Are you excited to be here? Yes. Welcome to Churchill Show Checkathon Edition. Leo ni kucheka tu, hakuna interview. Leo tu mambo mazito mazito, au sio? Lakini kabla nianze tu niseme hivi. Wangapi walipita Kiswahili kwanza? Clap once if you got 19 Kiswahili. Clap twice kama ujui nini likufanyikia. Watu wa Nyanza, asante sana kwa kubaliana na hiyo kitu. Ani wale waliambiwa Omondi kamilisha sentensi ifuatayo. Mama alienda sokoni. Omondi sikumuona. So karibuni sana. I say Kenya, I think Kenya still remains the greatest country in the whole world. Don't you think so? Yeah. We've hosted everyone. Obama, everyone is visiting us. Anatutembelea. Obama amekuja, si ndio? Pop akakuja, KRA wakakuja, sorry. Netanyahu akakuja. Did you say Netanyahu? Mimi yeah. Nasikia watu wa Jerry na Marish walikuwa namgojea. Walikuwa watu wa Island walikuwa nafikiria atakuja Jericho na Jerusalem. Hey, itakuwaje brother? Now, you know, Luos wanajigamba sana na Obama. We are proud of Obama, si ndio? Can you imagine you being related to Jesus? Yani unasema gatu. Yani JC ni neighbor. Mali hiyo mirako ya kiroro ilifanyiwa ni kwa kina Mato. Kamjaka kalilete samaki kanaishi hapo Gensama ni hapo Yani huko ni mtaani vitu kama hizo. Mali nini ilifanyika? Yani reality ni poa sana. Sasa kitu fani, Wakristo ndio wali enjoy Eid al-Fitri kuliko Waislamu. Sasa jamaa amewaka mpaka nipatie moja nikikumbuka ile mateso ya Yesu na Muhammad kwa msalaba. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Lakini hivyo tuko pamoja, si ndio? If you're glad to be a Kenyan, give yourself a big round of applause. That's what makes us unique. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu wametukaribia. Hoja mimi nilienda madras, nilikuwa madras mimi, Tukaimba makaswida na matwari, Unajua hebu jaribu kaswida moja, alafu wale wanajua wanafahamu taimba. Watu wa Udhiru kino najua hapa kidogo. Si ndio sawa? Bismillah inaanza na kwa jina la Mola wetu. Alipopiga magoti na mia wake kuketi. Palijengwa Allah, semeni tu Allah. Palijengwa msikiti na nyumba yake nabia. From Kim. Show your love for the very talented Joe Rock. We, enda kwa rege rakaraka, nitafutwa kazi. Yeah, sawa santi. Halo. Mamito kuja hapa, mamito kuja. You know pastors, pastor uswa jaribu kutake advantage ya mtu wako na shida wajaribu kutake advantage. Mamito kuja. Yeah? Pastor wa Kiambu, ukiwa na shida na jaribu kutafuta vile ataenda mahali. Asante.
Joke ni yangu, wache ujinga. Sazeni. Ayo, salimiana. Sazeni. You good? You good. I know, right? Tuendele. Tuendele. Unaona pastor wa Kiambu, mtu wako na shida, but pastor wa Kiambu tafuta, when hiyo shida inaweza mfavor. Kama last week kwa kanisa pastor akasema, kanisa, kuna mama ako na shida. Mama, shida yako ni gani? Oi. Guy. Mimi for a very long time. Nakuaga nikiota. Unaota nini? Naota pare, mapaka zinakuja zinanishukua. Zinanipeleka Mombasa. Paka zinakuchukua zinakupeleka Mombasa. Hata last week tulienda kwa Mugabe huko Zambia. Tulikuwa huko. Paka zikakupeleka Mombasa na zikakupeleka Zambia. Hata saa hizi nanisubua sana. Juzi naniambia nitafute visa. Tuende Igrad. Koi. Hizo paka zinaweza nipeleka Dubai leo. Mimi nakwambia mapasta wa Kiambu. Alafu as a pastor, never give up. Ukiombea mtu, never give up. I saw a pastor aliingia kwa kanisa akasema, church is air. Is anybody here? Okay, kuna mtu wako na shida. Jamaa akamka akasema, yes pastor, I have a cold. Akamuita akamuombea. We rebuke. Akamuombea. The following Sunday, jamaa karudi kanisa. Kuna mtu wako na, is anybody here with a problem? Duncan akasema, yes pastor, the cold. Hijapona, akamuombea. Hiyo wiki ingine jamaa tena akarudi. Hajapona, pastor never gave up. Alimuombea for 6 months, jamaa akapona. Pastor wa Kiambu, give up. Haraka sana na yeye kuwaibisha. Kanisa kuna mtu wako na shinda. Moshina, shinda yako ni nini? Pastor, niko na homa. Uje hapa. Nakemea mapepo ya homa. Ninafukuza shetani wa homa. Moshina akaenda, akarudi hiyo Sunday nyingine. Ni nani ana shida? Moshina, shida yako ni nini? Homa. Moshina, acha ujiga, fua blanketi wewe. Bila kuambia, alafu another thing. Sipi kwa nini wazazi udharau watoto wamefail exam? Wazazi utakuwa associated na wale watoto wamepita exam. Mina, my cousin alipita exam vizuri sana. So, babake amekuja. Babangu sasa, after kukuja huwa akakuwa mtoto wake. Alikuwa naita cousin yangu sana. Juu alikuja akasema, yes, my brother. Alipota nini? A minus. This is my son. Akaulizwa, Joroge alipata nini? Maneno ya Joroge mtuogelea ije. Sasa, wacha nikuambie my son. My son, nataka tufanye kitu mzuri. Tufanye kapate kazuri. Tukule vizuri, sidiyo? Sasa watu wanakula. Babangu bado wanamuita my son. Mimi nilikuwa naitwa jina yenye hata si ya mtoto. My son, kula. Mimi nikapita mbele. We, jamaa, unaenda wapi? Nikamwambia, baba, naenda kuongeza chakula, kubafu. Suri yangu kamtiani. Nini ituma waguke mtiani? Baba, nilisahau maswali zingine. Okay. Ulisahau maswali, lakini msufuria nyama unakumbuka mali. Kashi. I know there's this thing about, saizi unajua watoto wana mess. Madem sana sana hawa dogo. Wakigrow unakuta msichana, amekatazwa na baba yake kuhusu tu boyfriend, lakini anaenda bahati mbaya anakuja na mimba. There are men who are caring. Kuna kasana kalinga kambia baba yake, daddy, I'm sorry. Baba yake, what's wrong honey? Daddy, I'm so sorry. Daddy, I'm so sorry. What's wrong? Just tell me. Daddy, I'm pregnant. Babake akamhug. I'm so proud of you. At 27 and I'm already a grandfather. So proud of akamhug. Na siku ya kupata mtoto ikafika hospitali pap. Mzee ako hapo nje anagojea mtoto wake apate mtoto. So concerned ako. Sister yangu sarifanya hiyo kitu. Akakujia babangu. Baba, sema, pole.
Ni nini baya? Ni nini baya? Baba kipole. Ni nini umefanya? Kibaba. Isikuwa ni degu zangu umekula wewe. Ni nini umefanya? Baba pole. Niko na mimba. Eh? Mungu nilikufanyia nini? Sawa sawa. Siku ya kujifungua ikafika, sisi ya hospitali pap. Kumbuka babangu ananiita mjamaa. Tumekaa hapo kando. Babangu amekaa chini, mimi niko concern natembea tu hivi tu. Nashinda tu. Babangu wako, "Wewe mjamani nini? Kwani mtaka ni wako? Tulia chini, kaa chini wewe." Kaa chini. Kaa chini. Ikakuwa mystic. Baba mtoto ni fundi wa mbao. So babangu amekaa hapo, "Eh, by the way umesikia baba mtoto ni nani?" Nikasema ni Masharia. "Ai. Wewe fundi wa mbao?" Eh, tukasikia nduru ya sistangu. "Wai! Bado hujapiga nduru wewe, utapiga piga wewe." Pia Masharia ujigonga na nyundo ni utagonga gonga. Sisangu akapiga ingine. "Wai baba! Kwenda! Si walikuwa nakuuliza huyu si wa dada unakosa kuambia?" Wapige tule kile ndio ndio. Now on 29th, December 29th, July, something very big is coming here, Carnival Gardens. Nobody calls me your daddy. Say my next patient, please. Madonna is around. You know that? Yes. Alienda paka kibira. Paka kitoka kaimba, "Don't cry for me." Hapo kwa Argentina unaweka kibira. "I'll let you go." Shida si kwamba alienda kibira, leo alienda Samburu. Mali inaitwa Kikuyu Valley. Uliona hiyo picha? Umeona hiyo picha akiwa na Wasamburu? Umeona? Hase wako hapo nyuma si Wasamburu. Ni akina Masharia na Choroke. Nasikia wanakuwa naruka, ruka vizuri. Madonna ndio mbugani hapa. Ruka vizuri. Najua ya Obama hatujaribwa. We're so glad all these artists are coming all over. Sindio? There's a big one coming. That shows we are in the right direction as a country. Sindio, that's what we want to hear and see. How many have come here from other parts of the country? Out of Kenya? Where are you from? Somalia. Somalia? Where exactly? Kismayu part. Kismayu? Karibu san. Great. Now where are you from where? From yeah? Mogadishu. Mogadishu also, great. Uh-huh. Na wewe? Burkina Faso. Wacha uongo na kujua vizuri sana. Uh-huh. Where are you from, dear? Where? China. China. You're from China? Do you speak some Chinese? I'm putting a microphone. Hi. Ni hao. Welcome. Huang Ying Ching. I love you. Well, I ni. Repeat with love. I love you. Well, I ni. Me too. But what's your name now? What's your name? My name is Valentine. Valentine who? Mushoki. Mushoki, of course, definitely. Definitely, of course. Definitely, of course, guy. Introducing the funniest comedian right now from Asian community, all the way from United States International University. I know you all absolutely love him. From Parklands, show your love for the very talented Aman. Aman, let's go. Amon! Ah!
Wow, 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 wow. Yes, before I start, I'd like to say Eid Mubarak to all my Muslim brothers and especially their sisters. I'm single, halal. But anyway, today I'd like to talk about the biggest news coming out from Europe right now. It's the Brexit. Yes, the British exit. Yes, for those of you who don't know, yes, Britain left the European Union. And for those of you who don't know, if you're a member of the European Union, your citizens can move to another country without any visa issues, no work permit, basically an Indian's heaven. Anyway, so British people decided to leave the European Union. And this is my understanding of that situation. I could be right, I could be wrong, most probably wrong. Most probably wrong. Yes, I think British people left the European Union because they were scared of immigrants. Yes, they didn't want Europeans coming into their country, taking their land, taking their money, taking their jobs, living a better life than them. So I guess British people know how we felt when they came here. During the colonial eras. History repeats itself. Anyway, and the worst part is the racism afterwards, you know. British people have started becoming racist after they left the European Union. So anyone who's not British, aka anyone with good teeth, is being told to go back to their country, go back home. And they've taken this business very seriously. They've gone international. I'm getting calls from Britain like, hello, is this Aman? I'm like, yes, this is Aman. Go back to India, you twit! I don't even live in Britain, but anyway, it's sad. I've actually been told to go back to India by my fellow Kenyan, and it sucks, man. Because my passport is Kenyan, which means I need a visa to go to India. And I've been rejected many times. Like once I went, I'm like, yeah, I would like to go to India. I need a visa for India. The guy's like, sorry, my friend, we're full. We have no space. My forefathers were from India, you know. So what? Your forefathers, five fathers, 10 fathers could be from India. We have no space. We're actually sending people away. You want to come back? What is wrong with you? And my visa was denied. I'm at least 60% Kenyan. Because I pay my taxes here. Okay, let me correct that. I'm supposed to pay my taxes here. But let me just clarify for those of you. By the way, I've only been to India twice. Just twice. Just because I've been to a place twice doesn't mean that's home. I've been to your mama's house 5 times. Nobody calls me your daddy. Yes, so in my family, as you can guess, I'm not the favorite child for obvious reasons. My sister is the favorite child. And parents never admit who's the favorite child, you know. And it sucks. It sucks for guys like me who are not the favorite child. Because it's always our fault. Whatever we do, we're the first ones to blame. Like if my sister, if I make a mistake in the kitchen, my mom will come, okay, who did this? You or her? You, Aman, I knew it. I knew it is you. You poured the milk, now we have no milk for tea. Let your father come, I'll tell him he'll beat you. But if my sister does the same thing, my mom will come. Okay, who did this? You or her? Her? Aman, how can you let your sister into the kitchen? But anyway, guys, that's been my time. You guys have been nice. All right. Shivotai! Jambo. Kama Nairobi. Acha kwanza nikunywe na chai sana. Chibande. Mbona wanaume mkunywangi kitu? Yaani wanaume wa Nairobi mnaogopanga michele hivyo.
Kwanza kabla tuanze, a moment of silence for innocence. Aki kwa wale wanaume wanafanga longi kuanzia hapa na imefunika kiatu. Juu wanasikianga baridi hadi wanaanza kukua na running nose. Mai waona? Hadi venye wanatembeanga. Imefika mahali yaki, tumeingilia watu wa matatu, hadi nimewahurumia. Leo nimekuwa kwa matatu, ilikuwa na stika ya matatu yaki inatoka kwa roho. Hata hata mkiniita makanga nyumbani naitwa sweetie. Lakini sisi wasasi, imefika mahali, mtoto wako akisema kitu unafikiria atakuwa. Umeona tu na mtoto town, ana cramp vitu, akifika chioni anazisema. Anafika nyumbani, sasa unafanya kitu unasikia haya taombao. Na kwa akili yako unataka kuwa daktari. So unakuja unamwambia ishindwe. Sema next patient please. Unajua tulikuwa shule tulikuwa na walimu intelligent sana. Wale walimu walikuwa nasomanga gazeti from Monday to Friday. Hadi siku ya results, akisoma results ya after exams. Wale watu wa mwisho walikuwa naambiwa wangu wako na mchezo. Kumbe ni mchezo sports na kuanga nyuma ya gazeti. Umekuwa na wale watu kwa class, mko na mwalimu, mnafundishwa na mwalimu mmoja. Kila siku mko na darasa. Umeshangaa watu waliendanga wapi? Alafu siku ya mtihani wanachungulia yako. Nilikam kujua ndo watu, kumba ndo watu nyako kwa saiba wanafanyanga watu photocopy. Unajua kabla ufanye kitu, unakuanga na fantasy. Sijui kama ushaikuwa na fantasy kabla ufanye kitu. Mimi January kianza nilikuwa na fantasy. Na nilianza naenda chini nikachua hii mwaka lazima niende Rio Olympics. Hadi kwa akili yangu nilikuwa nimechiona nimefika sijui fanya Rio inakaa lakini nilikuwa naiona. Mpaka nikaona ndio huyo mimi nimeingia kwa stadium. Ndio hii field niko kwa Lane 1 alafu nasikia msungu and in Lane 1. We have Chemtai from Kenya. Kani inagongo unakimbia. Mimi nilikuwa nimechiona wa kwanza. And number 1 is still Chemtai. Number 1 is still Chemtai. So nikashindwa. Sasa ni break record gani na karibu kila mtu ame break record. So nikafantasize hadi nikimaliza 24 laps nikuje nikate kamba, niende mmoja ya mwisho. Nilikuwa nimewin kama elections. And the new record for 2016 Rio Olympics of 21+1. Umai fantasize? Adi reality kupate. Reality linipata last week tukienda E10 selections. Kwanza nilinge hivi, siku jua tunya nakimbianga wanafua sijui nini isto. So mi nimeingia na mango zangu nikauliza, mama umeleta nani? Nikaambia mimi nimekuja kukimbilia nje, nikaambia wewe kimbilia usalama. Mimi napenda venye president akisimamanga na tuitanga ndugu sanguni. Hiyo kitu ijai kutriga uendo salamie brother yako. Mimi juzi nilisema Uhuru ametuita ndugu sanguni amenijaribu sana. So wacha niende nimtembelee kama bro. Alafu tu ya hii weta, wezi sahau maki, unaenda hapi inlo bila kupelekea maki. So nikasema chu maki, na hii weta, wacha nimpelekee. Champa juu hii weta chula iko beyond zero. Me notice? Aki hata kabla nimalise story ya Uhuru. Aki wasiana tufike tu mwisho. Chusi niliona kitu, sikuona ikiwa kwa niu, so mime nipata chusi. Ati wasichana meficha kani kwa weaves, ndi waibe. Kani, bunduki, pastola. Aki, ikiendelea hivyo, kuna ensi, wasichana watacha kuweka hizi mabati ndogo ndogo kwa macho,
waanze kuweka zenye zinakaa kama risasi. Alafu pia waanze kujipaka gunpowder. Mpaka ukiangalia msichana atakuwa na kasu side boma. Warembo ya watu. Jamani wacha nikupatie namba yangu. Mtu akona karatasi pale? Hatuna. Hivyo ndio wajaluo wanapatana nami. Unaandika kwa 1000 unapea msichana chukua. Ladies and gentlemen, if you're not sure you want to marry a woman, don't introduce her to your mother. Don't introduce her to you, your mother. Kuwa na yeye hata zaidi ya miezi 10. Wewe mwenyewe au kujua wazazi wako hadi miezi 9 ikapita. Yeye after 3 months tayari anataka kujua mama yako. Be very careful with women who want to know your parents after 3 months. They say the way to a man's heart is what? Food. Si ndio? Hiyo si hapa, labda Kakamega tu. Lakini hapa Nairobi, wanawake wanajua, the way to a man's heart is through the mother. Through the, unasikia group? Msichana akishapendana na mama yako, unamuoa upende usipende. Unastukia sande tayari amesona kitenge inafanana na ya mama yako. Wako na mama yako kwa selfie, me and mommy things. Unachukua mama yangu naweka kwa Instagram, si ndio? Alafu kidogo kidogo unastukia mama yako badala ya kukupigia simu ati yeye kijana yangu unaendelea aje? Maswali zinakaa, oh, unaoa lini? Jalasi unaoa lini? Kwa sababu huyu mama amemchanganya na maleso, maleso tu yenye msichana anapelekea mama yako leso kila siku leso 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 mpaka sasa mama yako amempenda. Lakini mwanaume kuwa mejanja, ukishaona ameipenda mama yake amempenda, wewe pia changamuka. Mchezee unamwambia mama, kama si umeshana. Juzi nilikuwa nikutumia 20,000 lakini angalia. Angalia. Akasema nikutumie 5. Ladies and gentlemen, in 2050 teaching history will be a very different thing. My daughter is 5 years. So you can imagine mwalimu kuingia kwa class na kuanza kufundisha mtoto wangu kuhusu Kinjekitile Ngwale. Ati yo, there was a war called ati Maji Maji Rebellion. Oh, Vasco da Gama. Mtoto wangu atamuliza, da, why are you teaching us about somebody who didn't have Google Map? Why are you teaching us somebody who didn't know Uber? Why was Vasco da Gama lost? Teach us things that we can relate to. Who discovered hoverboard, you know? Na cheki, adima war, there will be a different war. The biggest war, mwalimu wa historia naingia, the biggest war in 2016 was between Mafisi and sponsors. Who is sponsor? A sponsor. Let us define who a sponsor is. A sponsor is a man or a woman who can take your woman or your boyfriend to places you can never be, you will never be, and you will never be in your life. And alone. Alafu history inakuwa tofauti. In the year 2015, a big song called Nakula Kwa Macho was released on behalf of Mafisi. That is where sponsors left them. To just kula kwa macho. Wakule tu kwa macho. And the biggest, and at that time, Mafisi thought that they would win the war. Until they retaliated, sponsors retaliated with a big song from one of the sponsors' beneficiaries from Akode called Give It To Me. What is Give It To Me? History will be different, isn't it? Always loving to be here. Thank you so much. I appreciate you. Cecil! Josh! Talk to me, my brother.
Kuja. Wapenduria Jalas! Safari refu sana tumetoka na yeye Jalas hapa kutoka mbali sana. Churchill is my friend. We are from different tribes, but that has never made us see each other differently. Sindio, that is the Kenya we've always wanted. Thank you so much. Je, mko poa? Yaani month ilifika hatimaye. Mimi nakwambia katikati ya mwezi ilikuwa mbaya. Mpaka mali naishi ulikuwa na bai nyama unavamiwa hiyo siku. Ilikuwa ngumu kupata line ya nyama imejaa. Yaani mpaka ukitaka kubai nyama unaenda unalipa nyama unamwambia peleka kwa madhao mboga ndachukulia hapo. Unajua katikati ya mwezi ndio ile place mpaka umbwa yako ukuruka roho safi. Umbwa tu imekwaga yako inakuchunganga inaliaga hu hu. Wezi wanakuja ina cooperate nao inaanza kuongea lugha moja. Hau hau. Hau. Na sasa ujue kwanza next month katikati ya mwezi na cosmetics kuongezwa ndio wasichana wanaenda kupitia sasa. Si unajua ziliongezwa zinataksiwa. Sasa hivi mpaka mademo wa mtaani wameanza kusave. Unapata mademo watatu wanatumia perfume moja. Njeri jipake tukuhaga. Kuna mtu alikama akatuambia kuna strength over woman. Lakini ya kutuambia kuna strength of a man. Kumbe strength of a man uanga woman bado. Yani yondo waga the sad part. Hakuna kitu inalemeanga mademu. Mademu wana strength tu naturally. Kwanza demu akilia, atachiliwa na polisi. Demu, yani demu, ukiwa demu, umezaliwa na 90%. Tafuta 10, maisha kwa imu complete. Lakini ukizaliwa mwanaume ukona minus 20. Jaza kwanza, ndio uanze one. The only thing ulemeanga mademu ni matusi tu. Asijui mbona mtu akitukana gademu yani demu changanikiwa mpaka sengine yenye kutukana na sipoa. Lakini kuna mademu akitukanwa unaonanga na changanikiwa mpaka anatoa sound hiyo mnyama. Umbwa wewe. Hu! Paka, paka. Mi hao hao kondo we. Strength of a woman unapata mademu anatrustiana. Mademu anatrustiana sana mpaka mnakuaga na machama. Unapata chama ilianza high school mpaka sasa iko na mademu wako na 46 au 30. Oh, 40 ni wa madhe. Mademu wako hadi 35 na wana hiyo chama bado. Hakuna chama ya wanaume umaliza wani ya. Ikimaliza ni treasure anatafutwa. Mimi nakwambia wanaume wa trusting treasure. Chama mnaweza chagua secretary, chairman, lakini treasure hapa itabidi tumevote. Unaweza patiwa hiyo title na bado weki pesa sawa, wewe ndio treasurer lakini dozi inaikuwa na huyu sawa. Sasa shida wanga ukiwa treasurer uko anda CCTV yani una surveillance. Hauwezi fanya unaangaliwanga hata WhatsApp ukitoka buda ametoka kwa offline. Ako offline. Yuko ngumu sana kwanza treasurer akibakia tumpia. Niaje unajua msio wote wa bank. Simuulize balance yetu ni ngapi, kuna vile nimeona timu. Mpya bana. Itabidi tumezeka. Sawa. Shida wanga mko na signatory watatu account moja. Treasurer na wase wengine wawili. Hao watu wataika pamoja. Okay, buda nini kuna shida nini? Mbaka akionekana akiteremka mahali. Nimecheki akiteremuka. Sijui anaenda wapi lakini hiyo njia utokea bank. Wacha tuop, zinakamu. Strength of a woman work kila mahali, lakini kaa kuna mahali strength of a man work ni kuconvince them asiende home. Ati umekana them the whole day, saa moja anakuambia, mi naenda. Hey, hapo wanaume ukuwa na loyote kwa kichwa. Yani, ile tension inakuwa gapo, nisema na kungoja results za election. Mtu anaweza sema kitu yoyote.
mpaka kuna wanaume usongesha saa nyuma mchana mchana. Dema anakaa hivi anashindwa ni saa 10 na kuna giza. Ila kwa mademe yani hii ku convince dema siende huko. Kuna machali kwa wajanja. Unakwenda sahi? Sawa, poa. Ndio kisimu. Aje Steve? Bado mademo anadungwa kisu pale kwa stage. Hiyo yenyu ama yetu? Yetu. Na makarao. Wa, ati wajaonekana miezi mbili gava ina to waste. Hehehehe. Aliraruliwa mpaka nguo. Na je ukiwa unazindikishwa huyo chali anauliwa? Mzee noma niko na dem fulani hapa itabidi ameshia. Itabidi umeenda. Akiwa so ni human. Na hiyo insecurity si niende tu asubuhi. Lakini kama kuna mwanaume kwa powerful, ah si mwanaume. Dem mwenye kwa powerful kabisa ni ex wako. Ex wako determine vitu mob sana kwa hii maisha. Unajua ukikutana na ex wako uko safe. Lakini ex wako akikutana na dem yako utapata ex mwingine. Straight away utapata ex mwingine. Kwanza ukienda kukuuliza ex wako advice ya relationship. Ukitaka kujua ali move on, yeye kupatia advice poa sana. Wewe ni mwanaume umeenda kuuliza ex. Ah niaje siku mingi. Kuna dem unajua ile dem sikuizi udate naye ananisumbua. Naweza fanya nini? Ukitaka kujua ali move on, yeye kupatia advice poa. Ambaye maua doli si unajua hata vile nilikuwa na BF si unajua tu mademo kwa hivyo ukitaka kujua ja move on wewe dem naweza mu advise aje huyu atakuwa atakuwa mimi nakusaidia mimi naku understand mimi nakujua check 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 wow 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 oh man Donald Krauss. Evening class. Now, in the last exam, I told you ukuje na tools for the exam. Ruth Mwagagi. I was not talking about this one. Ruth Mwagagi. You see, hii inaitwa daraja ya masomo. Toka hapo baka hapo, first, hiyo ni first year. Hii ni second year. Hapa ni attachment. Kuna long holiday. Third year. Na graduation day. Ruth Mwagagi, see me. For obvious reason. Mushiki. You look amazing. Now, if you are alone and you are a man, please, angalia hizi sura ziko hapa bene. These are what I call financial danger zones. Hapa ndio unamkaga asubuhi na 100. Hapo jina ambayo unakumbuka ni Bobo. Na wapi mzima utatoa Bobo wapi wewe? Bobo. Talking about some nice things, kuna tufuraha tuingine. You cannot explain to someone naelewe. Ushakuwa na kale kafuraha ka, unataka kusneeze lakini haijafika. Hapo kafuraha. Hapo kanapotea. Tena unakaa kwa kuzishughuli yako kanatokea tena. Shika shughuli important umepigiwa na mdosi eh wewe ndio kama ulikuwa wapi hiyo masaa yote ni ndugu gani unataka kule yote now today before we start as an academia I need to help the government juzi I saw that the government is spending 2.3 billion to fight corruption. Now, as you can see, the fight on corruption is growing. Kwa hivyo, I have a three-pronged strategy
to help the government fight corruption. Number one, tutegeneze ministry ya corruption. Tukue tuna ministry ambayo ukiwa na pesa kwa Ministry of Roads unataka kuiba, badala ya kuchukua hiyo unakuja kwa ministry ya corruption, unawaambia niko na proposal, nataka kuchukua 200 million. Niko na proposal hii moja wana. Now wanakuambia no, badala ya kuchukua 200 chukua 50, kwa sababu you're not the only corrupt person we are dealing with every day. Ni watu wengi wanataka pesa, kwani wewe unataka gapi? Si ni kitu kama 30 million. Unaona? That is the first one. Secondly, let us tax corruption. Ukishikwa na polisi, anakuitisha 50, unamuongezea shilingi 8 ya tax. Hii wiki imepita, hatungekuwa tunashindana, ingekuwa kwa cyber ni polisi na wakubwa wa serikali wanarudisha hizo tax returns. Hatungekuwa hapo, they would do it on our behalf. Number three, tuamue mwaka moja kabla serikali, ukichaguliwa kama president, hiyo mwaka umechaguliwa, hiyo mwaka ya kwanza unaamua kila kitu unafunga. You are not doing building roads, hatuangalii mambo ya economic kingine, barabara hatutengenezi, mashamba hatulimi, tuna deal na corruption. What you do is, ita watu wote hapa tu uwanjani, pageni laini, hii pesa yote yenye tuko nayo ya kufanyia budget ni ya corruption. Kuja, wewe unataka gapi? Shika, enda. Polisi kuja, unachukuaga gapi kila siku? Unasema 50 zako zote za miaka 5. Unapewa, unaenda. Unakuita mwingine, kuja. Unaona? Yaani tunamalizana na wewe. Ukichukua miki unaambiwa shika hii miki, pitia kotini, hogana, pita hapo fanya inquiry, enda tumikie wananchi sasa. For 5 years. After miaka 5 ukirudi tena, we do the same. Na mtu akikufuata, you have cleared. Mtu unaambia mtu no. Mimi umenishika na makosa, nilikuwa mlevi, ni ukweli, lakini hongo tulimalizana last year tulimalizana na hongo. Hakuna hongo kingine tunapeana. Hakuna hongo kingine tunapeana. Kuna tension nyingine ambayo inafanyaga mtu anakuwa creative. Ushajipata on the 27 wakati jam imeishaisha kwa sababu gari za loan umerudisha, hauna pesa ya mafuta. Ushajipata uko kwako, mita token iko chini ya 5, inalia mpaka ukipigiwa unakuwa very creative. Ukipigiwa hapo ulizo, we ni nini hiyo inalia, unasema ah, niko kwa parking na reverse. Niko reverse na reverse, hiyo ni sauti ya gari. Reverse ndio maana anasema John, nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtoto nazo, kwa sababu hata mimi na mizigo ya kubeba. Kwa nini bebe zenu? In my book on aina ya miujiza. Unakumbuka ukiwa high school, haujafanya homework ya hesabu, uko kwa darasa na lesson ya kwanza ni hesabu. Ndio unaanza kukopi, ni jina tu ya mwenye unakopi ndio umeandika. Hakuna kitu kingine umeandika. Hiyo ndio umeanza. Ndio umeanza tu, teacher anaingia wa hesabu. Hapo kabla tu aitishe mvitabu, deputy anaingia na list. Now the following must go home because of fear. Huko sitting, unaekelea simu kwa meza, unaenda bedroom kidogo, ukirudi unampata kwa WhatsApp, na unajua hapa pana mambo. This is a ticking time bomb. Hapo akianza tu kuscroll hivi, simu inazima. Haina moto. Aha, bwana. Bwana wangu unakupenda. Bwana nakupenda, nakupenda. Mungu ni mwema. Alright, show your love for Professor Habo. Yo, she's at home. She's a lady. Can I hear some noise from the lady? So all the way from Norway, Kenyan born. Show your love for very own superstar. Give it up for STL.
me. Kila mtu. Everything I work for, everything I wish for, everything I look for. Tuko kwa maje. Come on. Haba, Mchasa Kibaba. Everybody let's go. Haba, haba, Mchasa Kibaba. Haba, haba, Mchasa Kibaba. Haba, haba, Mchasa Kibaba. Settle down, guys. Settle down. Settle down. Show your love for SGO. The show, the song you've just. Kuna wimbo ingine amefanya. What's the name of that song that? Yo, mina biashara, close in tada, flow so tight as Chris Cantata. Young Impala, ass like Prada. Na kama wezi shika nisa basi weni. Najua watu wengi hawajanyita vile anasema lakini ni kueleza tu na drop really moja kwa moja anaona commando na nake na kuambia nini what do you think ladies and gentlemen what do you say what up what up what up STL what keeps you fresh each and every time I host you you have a new thing going on how have you been by the way hey me I've been good thanks god thanks my family thanks my fans thanks everyone man great how's Norway hey Norway now it's summertime so now guys are at least enjoying life great. You know in winter time it gets dark like from 2 p.m it's dark so everyone is like this cold and depressed how many years now in Norway 25 Yeah, 25 years. 25 years. Mm-hmm. You speak Norwegian. Norwegian. I speak Norwegian. Hey. Do you have anyone who knows Norwegian? Yes. You speak Norwegian? You. Where? Who speaks Norwegian here? Where is your name? What's your name? Hey, what up? Patie a microphone. Hey, that's what's up. Seriously. Ngoja, ngoja ujione hapo watu. Acheza na Kenya. Hakuna kitu hatujui. I'm Chinese, Wapa. Yes. Yeah. 1, 2, 1, 2. Let's go, City. Snakker du norsk? Helt ærlig. Oh. Rett ærlig. Hvor bra norsk du? Ingen andre enn meg her. Nei, seriøst? Yes. Så bra, da. Jeg er en svensk kompis. Kunja, na mikrofon. Kunja. Bounce it over me, bounce it over me. Wow, this is very random. What? You have international guests, I see. No, ongeni. No, talk to him in Norwegian. So, hvor lenge du her, da? Hva sa du? Hvor lenge skal du være her i Kenya? Jeg her 5 uker til. 5 uker til? Men hvor i Norge du fra? Oslo? Ja. Det så fett, da. Grorud. Grorud? Romsås! Jeg er fra Stovner, jo. Der er vi. Look at you. Can I teach you guys Norwegian? Is that okay? Just say Vashera. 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 Bare chillan. So Vashera means what's up? Like what's going on? You know? Chilling is like chillan. Chillan, and then you can ask it chillan. Yes. Vashera. Chillan. Vashera. Chillan. Vashera. Chillan. Yeah. Big up, my brother. Kwanza, ile hii ulicheza ya teasing, which one was that? That one. Yeah. Munajua hii ama. Hey. Where my females at, though? Yeah. Tell the guy next to you like this. Hey. Wanna say my checky. They say the way I shake it, they never seen the same. So ebu songa, hey watch me. Yo vile niko noma utaenda kukubanga.
Come take a looky looky. Come take a looky here. Kuja muangalie. Angalia. Hapa. Come take a looky looky. Come take a looky here. Cause what you see is what you just might do. Hey, ladies and gentlemen, Joseph Kumbao. We want looky ngai. Ndiye huyo, mfuate, mfuate ulipwe.